اللهم اجعل القران العظيم ربيع قلوبنا الثانيه كلمه البعض الارشاد مع فضيله الاستاذ سيد محمد سيد هارون ال جمال الليل فليتفضل مشكورا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المصالح والآيات ونصلي ونسلم على معلم البشرية جمعاء محمد بن عبد الله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الأمة وترك أمته على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين ثم أما بعد واسم علماء وتكوف مع حضوريا ونجران وزوات وعدنا ميلا كون السفا يهما قائم ويضمن يا أماني نميجنا مضاف mashababi wastaarabu madhamana wa daula ikawa kajana au kwa leo au wa tamanio wache salamu minallahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh armale pantalino sonzi piaka tiswao kaya yenichi ivalwa ne zefuraha hamanda zili gasina rongozi njira mdaho harumwe marengwe gabwe khususi ya kwesherezi zao wa komoni uka emikonsilimu hei namna wakomori waitwali ya waihansi ilio haba takafa mustarabu wasala nisi akili zaho wazee no wadae no wajuhu wadaa rejeli wasiliwa waone namna idawla au yenzi nemaraya wajoma ishi harma amani watangiane uharmaze furahaza hao watangiane uharmwe misibaya hao washarikiane na mwenja wa harumu mtango ayati ile pia siye mitwala ayafanyiwa wene watwali ayetakafa ya ustara benamna ya ubaya watwali ya zenyakati watwali ya zaufanya atamulia wasili haka manadamu kabla raye chaka na nimitso kayos ngelazimuwa ikenga wa akli imende sawo imwone sawo o hayati enamna ya lazimu ya urenge bae dini jema ndiyeze muhajabat yani leza mchagia wekawe akli kena ushilo zingiriki ya tanganye na iso ya jea kumbe mafuna mema yu ni mana wakao gawa khtilafu baina hoa nweza akili na baina hoa nwadunge mitume ukane akili totosha manadamu impangi opaya au keta totosha mpaka wache mitume eswa hii lazima wache mitume hapukanga wa isurani kiwa zendao chume nusha wawo alhawasu khamis imamso imashishio zemfia oblime omkumeo so hapa hawasu khamis iso siwe wangesi mwazamu halme Qur'an wallahu akrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sama wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun wanasioni wape maana ya shukra hapo mwango ni hiyo gawe shukra ya kalima alhamdulillah gawe shukra ya zitemba amende ya mtume sallallahu alayhi wa sallam ya mabia Aisha baada ya swaliluda minchi na ibada zinji Aisha mabia ukaenda wa haja wa mtume ufanya ibada zinji na wewe kunikiwa garanti ya ndabegoni bae mtume mama mkaya afala hakuna abdan shakua Nyeri mana mkawe na soni, wajikilisa shukra mili, gawe shukra ya anda, gawe shukra ya zitema. Wege shukra ya manadamu, ya itekele zao, gawe ya ukrimi ya mwezi mkubwa ya jamanadamu, chenga we zitema ya libao ya fane, ya kamilishe, ishukra ni nama mgu ya mbiki. Kwesi watukufu, mswaza ni gomea wako, shabanu, wazewa hatu mfuku, haina mwe ya wasima hame gomitamu, takriba nuhea, hemenele daya lidadili yobe menguleo haka gena rongomu kawa katsuni na sikesi badili zemi starabu ye mafasi ya akli, omendo, zidola omzalo, mwasio zisazi roha warma ila namna yoka ya jashini shabani na mbulo harma ima aishiri
Wa rumiyao ya akli enamna wa johi ya wele ya mwa
kwaji. Masokratia mbo kaya, ele tengo ya kimina damu, gilo na mafuzu marawa. Gabo nguwa dani kia akili. Pe wana mela hao, wakuta chuma mwase kiteza nimeni. Yani de, ese mungo sikibawa baada na haku umeshirini. Yani mena kukawa wakati wale, ewisa la premier ministri ya Kangletere, upawa Tony Blair, hakana wasiri wa kwa isabari za monze, upawa Robin Koch. Masi hini hama mkotiswa waka Almani. Alafuro bengoke ofisiwa. Emo tualiyotu ya Angleterre. Mamba Angleterre kisani tualimnaesha ya hatu ya mdama ishirini. Sharu nili tualiyema hama igomitza mjao ema na Angleterre gila siwa ya ishiti. Wango wawasuri wabawu leze hide. Yani ya akiribia wasuriwa ni tualiyo rongo wakao hata chaura haka swarumaki. Lone mtegwela hadana. Netegwela mili ya mokaya waono wano bahari lo wanguwa ni mwumlamuha hese efelma. Yani, bachirinogo, amesema niletemwela huu, aresho heletawa, aresho kochitawa, aresho nini, yani sefema, lezini mwokusongese akilie, lewacha. Amaga waletemwela raluka wato uomo, utana maesha, lo waluka woto loto alio wanada, chakwa japaru kwa lesi chiri. Tsehazana mbele, babisa na mwosi, haka, alhamdulillah, banarusi, weimu na ijana, wakao hasome yao hamaseli koli zahari hafanya college hafanya lise haumrubaki haumulisansi ya hae ya isome ya kunu ya haka upashani ya taimisha alhamdulillah echi kiadili neso ya hafanya iso simbalia hata wakati wata mshemsuzi sirajisa hata wakati wata heta wapulia hae no mkarebo ya kanguahu niso ya kahanza nyezi mbabu ifadata imaisha atoka ukilari kilea innama yuwafa sabiruna ajrahum begayi hisabu ama sayinu ne uharume minister ya hezi amal zaman uharume nisi ya faranza iho ni hoya panga wewe shahe ya zao ya chale lovanahe kambwa mente na maisha ya saya iho ni mana na kawenzakuma miyebeza rongo madama hasoma alwemi kwa hiyo ya one namna sokratia yati ili ya choka halmaze kabaini za kislam sende sabwe maisha nzima halma oalisioni yopara al-rakibu al-asfahani nina ulamaki l-umma hama ukaya siwangaliyo harme Qur'an siwanurongo na muhima al-mamana damu hama nungo ya halani lukaya yafanya ibada kwa siyawe ya unge iman ya ukaha umba chaya sijiwa mwema kwele wakokaha chija na mafiti ya unge eswa liyo na kamchua ukandola ibada hata mtume sallallahu alayhi wa sallam waka sohaba kanzaji siye na dola mtumama ya ukada kuna uchuwoke kujiri ukujia na dola fama nraki na sunati falaisa mili ilipsi tuleta beshe kesoya wa nguwa almuhimu ratu bila suhani hama wanakaniya korani sonole fungu ilo ibada enongo ya bihili na iwona harma manadam doka manadam gela suwa jafa ni istakmaru amsu yajea pande wa hayatuwa kwa mdunia nekaa istanaru na yani kama nadamu ya pangeo mlemengu mtume sallallahu alayhi wa sallam haze hanso harma edola hayanze hanami hata zeme shababi watuke harma khatwari hapke khatwari zikarami na shabab yomso kesegu miye kakiri yali nana mtume sallallahu alayhi wa sallam ya maashara shabab manistatua amimkumul ba'a fali ya tasawwaj enamu ya chihula kalima tuba wanasuwa mwefasiri haku al-imamu shawkani yeye hamuka yake kaya mrummege mrumme na dole haada kuna mastegi hakaha unusukaya uminanda mwahengu mwa katia mtachuao kwenye mtuba kia wakta hane kama unawo sebalia siri mawangu ni mashaka achikiyo weafanjao yasiswa jawuka hakaha unuka istamaru abdiliyo enamu ya saa lukama nada mkansuwa ya nebdiyo hata ya hukumu baadhi ya rongoza upange maisha mungu ni mwiso rublola, uzaye uhukume mnusha uhukume wana uhukume usraha na yule yule yao harmasa mungu na mwiso al-imamu samakshari radiyallahu anhu ee hama teso ukaharika kama mfawu ambeza maka nbabisha soruma lumune za mba waka mfawume alafumfa umeola haka dhali mkabisi na raja atumapaka kaufunga wangu waka wangu edifa waka wani mipaka waka tina shari ya kaustega alafato sikula waka
kamluwali me awiya ila hatua guamadua yesi mbanda misalza umeona hauke mtu umeona msiko kufuru mtume sallallahu alayhi wasallam shari hakukaya yesi mbua hawenwe wali ola hamabia Jibril uka Jibril eda hama mahalakada wede wa atunde danga wa mfa umeulo halma narame dawla kafa umeulo wali ya dawla cheka wali ya dawla halme dawla hiyo kama mfa ume chake tu animu haku wede wa wangale wago bili na hakukwani muyafanyawo ena isha wa wana adamuge na wa ukatuhenda yani ndo ikwa hula eba mechia hunwa eba mwaya ufaya omsomo sentia za upira omenche wakunia hali ya wakande mecha kwa tata eze mwesuka zenda wa ukatuhenda eba mecha nengul maekwanyawo eka mwende uhumru gabo machi gabo mechi gabo nzia gabo utulikwa nanda mwa nrobe nwa hila hena mneyo mrenzi rijani mhukumu na mtu wa kiyama madame maisha kenda shenka wende mbuse mbosuka ziti haraka uche danga mtu wa wangaliza na wangwa mzimiza alimamu samashari kuna shoni mungu wati ndo watoto wa zungulia wako haa ena mbubano yenda shoni kutuwe daraja alimamu samashari harumeta usile mkorkani kaswa tani ebeke kama nsonitimise ekotulangu pane boka kwesu watuku wopsila wahifadisi musonzi hasilahu de maisha wanadamu hasilahu wanadamu wakayemu hasilahu wanadamu wachoga mungani nyezi mungu haba ya ayuhannas inna khalaknakum min dhakari wa untha wa jaalnakum shu'uban wa kabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum mtume sallallahu sallam anabiyema ya yukaya bacha mruha mtume sallallahu sallam jama ya rasulallah sibatamu unabiyye mruwakayi mruwakayi wa mruwakayi mtume sallallahu sallam anabiyye mruwakayi mruwakayi kajaka alelewa alelewa uchibu amano pango ayatwa yani lemuya kamchinga baro wali wala mruwaka mjaukama chumunga chibu bahama mjaukama mruwakayi yeyo harmoha ayatwa ngulekeye soini mabati tota abini wala mruwanda mchumunga chiba alafu mtume sallallahu sallam haile mokaya ababa kufunguze na saba ne mikuonzi ne na mnaala zimu wanu wafani halbo mayati esela mtume mokaya halme haditha mokaya inna Allah astafa min waladi ismaila kinana wastafa min kinana tefraisha wastafa min koreishi bani hashim wastafani min bani hashim farana khiyarun min khiyarin min khiyar ni aya ya surat al-kujrat khalaknakum dhakari wa untha wa jaalnakum shu'uban wa qabaila mengibana hamsi wa ibalillahi alhamdu neama kuu mambo nimeze neama mnyezi mungu ya kawonika mungu ala wa haruma kabila ndili mkuu wa harumu mchihulu ni wanumso wa mnji hapkaya mbaba yasa mchatahane ala wa haruma leda mbabanani vahe opa ndowa wa mchato opa ndowa asaya hababari vahe ala wa haruma leda mbakuchu yao maluma lako ya tarehe yao malako ya mila yao malako ya sitemba yao malako kawo ya panga uhayati wanuwa eshi hako mchiunu uwaka uchalewono wacho kabucha wacho wakuru gabo mchi iyo neama mimeishi ya babu ya mafundi msuwa fiki ya nanao waligo sumi hadithi mtume ya mkaya man abuto abihi amalu hulamu usirabi minasabu wanzawane sewka anasaba kati na maana mimi kama mwaweko achele walaha aina hali watoka haukei ndi mtume sallallahu alaihi wasallam asuliyase mongozi asibama atekona ni rambia halaka min almani basharan fajaalahu nasaban wasigara baada manada ya tukusi wa ya umwa shamu mboni mwesi faya mungu ya mnikata anshindo hamnikana saba deshe sula ndo mzaba wakati mwachi deshe ina sababu nusikariji eyo mungu ekadahube na nahu ekikomori ne kimina wakati si mdaganya cha narisizie izo jerizali maana mara china watukufu amtimisi hano mobili si wasuliwani hadari kwa kawa nanzi yu kibwe kawa wakona urani kawa wakwe josiska hano mamachulisi ya kaya hano mchombe alafuga hana natumisi haba zae lola sika usfi ya ilawla mwema shababi wale ilazetwa mana nume
Si elle est au cahier qui commande, on nous sort dans vos panneaux du sable. Les gens avaient des manas, nous verrons, comme Nagari, les troubles à Bomunji, Amikaraka, les Topa, la Mia, après les lapins de Tokusiva. Si elle est au cahier de Rukabas, n'a aussi l'âme. Aussi l'âme, nous sommes dans la ville, nous sommes dans la place. À la fin, c'est aussi l'âme, les mananiasi. Nejana mana siko kao abiro almasi na wazakara wangoni Musa le bulono mana siko wakara lokaya yema na nyao kita kafa na ushaba simusi ya ukala gela simo ya paretama amudin sabiba anu wana sija na walenga sekoma na nawa paretama hakaya yema dani hao walenga sekoma na sadao na leo wanzao wachue hali ya wongwe simi wongo walenga kwa mana sadao na si l'on continue à l'éo et à l'écapé qui n'a pas son, on est en train de mettre la clé dans la mira et quand c'est le cinéma et à l'écapé qui n'a pas eu le mani et au lochat à ta magadie et madame du royaume en Afrique en Asie-Jean. Chacun a dit qu'il y a un deuxième Sénégal, et ça vous tient ce métro, et ça vous voit les gâches, vous êtes venu à l'écassier, assis-y à ce groupe. Zabula na kumosa kionzi ili ya wanawaya wa Senega waisha hapa amani mwanebu iti na fososo ya fanya niso ya ndaho bel hata karar yani harmatekre za kanziru ebu iti na faso ito wa mtaore hesabu ketesisyo ya ukayakabasi mbusa ya maana mbriki na faso ya dona mbusa fanyi dola ya mbume na mbume na mbume na mbume dekre presidansiye petre mbida na depite hapkahaili hapka etsia hangu oranana nsoni wa swili kena wa swili la beke kenyola yu ya kislamu yu yu niyo mgezi mwani mikano hege wanasikana wawo wa umuwa kasa mwabea saya na ya kasa ya menyeha emu wanasikana wareka hunu emu sadebao lala si kensi na machi kensi na mwani wakula kensi na meche kensi na mwani wani wani yu Sheikh Tamena mna yu awo nchangabu atele kwa jafanya. Haa. La. Ula wananoba anuri hiyo. Maha mendomine na shenda. Yosero. Ekambu wakamibayo le 15. Sirven. Haumutusu. Mbadayo sultame manuka kutatwala hata. Na wako mwenye. Chaini mna kansewa na mwyo le 17 na 18. Ven sirven. Yadali ya osu. Amchotani mwenye uka. Ufana mwaza awo. Amchomone soka harmuwa mwapala wezi le kila. Negebanuye nzina hamu, reniki wa ukuliyaka kwa mshina wa marahabi. Waze wa hatu, kwa usta haku mshashu wa kamu. Ne luka, neze klasi za wani, shawa na marata enzi kanzi. Shaa eba ata ya, enzi kanzi na hamu. Reya wa halma ukoloni, uharme dhahim, shawa harme bati, kasa harme kolonizasyon hata leo. Hata leo lani, eba nkateto nda majahamu. Mekatezo na maigula hana chaso tibi ya sikada meziwa alafuwa na zamba hiko bala mafiti na kaya alii bala msikambie wa zirani zamba za wazi alafana juwa enza hile fitineluka chulia umambio lukezo na edalibu msokati kati mina hawa na reje ajani kumhonu anamukanga mshikuri ya kaya izeki kwa muziru zindeza linga na nasi sisi wa nasiya karena mchonga kiyanoiba shaba nitsichulani mchonga gela zimoni mezeni mchonga nege hapo nege ndalaraba ndio waze si vazi ndani ya tarila watu bibi vazi ge hapo ndani ya pashi nafura la wa wala wa mpa mezeni wa mezi so ese kwa wono kika wa beha hiyo abeza wa wono mwesko kakito na chukro wala ya wono karoti nono ikai lewla hatuka nikei wongo sabaze wa kwa katoa hatuna wongo Rambia memadani hatuiso wa mkati wa hamuna mshashi. Kwa nafwena nungo soka zafu ni mambo ya hamuna nukufarisi wa nabogunu na sire ya mamatiru. Kwa hile honga kilao wana hatu. Kwa nopa shampio wa tebe ya hulu chaabu wa memichi. Chama sisi la haka tanu wafika amani yobo. Nenge ni manaka usa tabanumbe mchosishi ya tokezo lago. Hajua haeze haziza hae. Shami miha na mdia, ukaya heze varuna isi. Hata wana kabla wa mbeni, wase wangu wa mbeni wabaru. Misoka wakika msiko na malema za kumbeni, kama wasu. Wala pashale kanito za mbo hantelea, hamunda hati ya kinota hata mbeni wa suki. Mbege kwesi watu kufu. Kwa sila mbo wabara mese mbosi. Njaka mbo watu wase mwada, njaka mbo wade mbo. Shama mbe hakika ya lasimuri haishi. Mtume sallallahu alayhi wa sallam ya kaniyo. Rebe mnyaamili ya yamba hapa resume ya miyemfa ume wa fulsi
لقد امتحنت على الله لنخرج العباد من عبادة العباد إلى عبادة الله وحده، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام، ومن ضيق الدنيا إلى سعتها، وفي رواية ومن ضيق الدنيا إلى سعة الآخرة. إذا توجد كنيسة وكبيرة ليسوا نريد تكاثر الله ما شاء الله حصل وان يؤمن سيولا يا يسمع توم جسالي في كرنجما نوستارام نوينا نوشيلي أوكيت سيوكيري لاو سوسيبيا شيزا هاتنا زيمو رتيمو رشيزيزة وانا namu hema dhatiinu baada ya kuomba Mwenyezi Mungu ensiwe ila mbiharaka rega wana hema fitianu rega sharma daula beshe gardoka nioni chana matoka mabi ilio rega ota hezasa ya wa shukrana ala kusilisi maikum wa salamu minallahu alimu wa rahmatu wa barakatuhu wa salamu Barakatu watukufu wa mimbari ya komori kabazima na fundi watu Sayyidi Muhammad Harun Harumae majlisi ranguda hunu zahanidu Mimbari ya komori kama zahani mabone mpartaji hawi nchi Hedi mimbari ya komori baishi laima almedirari Ilumnika ni zi khabari zi birao harumae komori kami na fundi watu Harumae kabazima nae harumae Yemi jimbali na bali harumae de hutuba za hae Zahe majlisi umemezi insha Allah Na huna mabone hawi nchi mdudu ungaze na guzun Antelektu wazima na ustazi wa hatu Sayyidi Harun Ya kaurini kafikira za kanjema halisi halisi Na do wanilia si hatuno kwa shukran na mabone hao nji mpartaje arume mimbar ya komor wassalamu alaykum wa rahmatullahi taala barakatuh ali mushirani khirna baraka dumtum fi riatillahi wa hifdhihi wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kama zima na ye mwananyanyi babani sma arabu daumu zahani tu